Ya niliweza kuona mheshimiwa aliweza kurespond akasema nifanye chenye ningefanya kama tufanani na yeye, but for real nafanana na wewe. I think unataka kunisaidia kwa sababu mimi si mjaluo, mimi ni mkamba. So hiyo is kulimit kunisaidia. Mimi so far nafanya kazi, najituma, watu wa sako yangu ndo wanajua najituma. Pia nimesoma. So niite Monday, mimi ni mwananchi wa Lang'ata. Niite Monday hata uniambie kazi ndo hii. Najua huko kuna connection mingi. So mheshimiwa nakuomba kama kuna kazi, wewe niitie uache kusema mambo ati what do you do for a living? Nakaa Jalango. Hapana, mimi sikai Jalango, najituma. So I think mimi ni mtu wa Lang'ata. So utoe hiyo mentality ya wewe ni mjaluo, uweze saidia mkamba. Kwa sababu uweze jua mimi naweza kuwa ndugu yako na ujui. You are real brother. So ni venye uweze jua. So pia mimi najituma, nafanya kazi. So mheshimiwa, come through, unitoe block. Pia mimi nafanya kazi, si ati hivyo.